Hamujambo wapendwa wakongomani wote mahali popote pale mlipo, na watakia afya njema na yenye baraka kubwa sana muda wote ule ambapo utakuwa. Basi salamu zangu zikufikie muda huo, pia na pole mahali popote pale ulipo kulingana na hali ya nchi yetu, aiza magonjwa magumu ya maisha na kadhalika. Nasema pole mama tena. Leo ni siku ya 5 tariki 2 mwezi wa 5 2025. Nitawaomba sana wa ndugu zangu wa Kongomani, maneno haya muyafate kwa makini sana. Kwa wazalendo wanaosikilia silaha, wazalendo wasiosikilia silaha, jeshi la FRDC mahali popote pale mlipo, pia na wandugu zetu wanaopatikana huko nje ya Kongo na ndani ya Kongo wanaotoa misaada yao. Kwa hiyo nitakuwa na maneno matatu ambapo nitatoa leo, na neno la mwisho la 4 nitawapa sura ya vita iliyopitika juzi na jana eneo za Kaziba, Ruinja na eneo zingine. Asante mara tena. Ni Mboto ya Batu Mwene Batu Bushiri Egre Mzee Dola Kubwa. Utege sikio, ufuatilie kwa makini, ili na wewe unaweza kuwa na changizo ambapo utachangizwa kwa hayo ambayo tutakwenda kuyazungumza kwa siku ya leo. Asante mara. Asante sana. Kuna swali la kwanza ambapo watu wameswali kisa cha vita vya Uvira kati ya FARDC na wazalendo vilikuwa vinalenga nini? Na swali la pili, wana swali ya kwamba raia ilisikia kwenye mitandao watu wanasema, aiza mtu anasema yeye alikuwa kufro kule Nyangezi Kaziba, waliuzisha Kaziba, aiza kupana Kaziba ni jeshi la FRDC. Hiyo ni maswali mawili ambapo nitakwenda kuwasaidia, na ndani nitakuwa na shauri. Mtanisamea mseme kwamba labda ujio ziko zinakuwa mingi sana, nyinyi ndio mnataka ziwe nyingi. Swali la kwanza ni hili, tunajiuliza na kushindwa kuelewa sisi wenyewe. Kwenye mitandao tunasema ya kwamba tulivunja fro kule Nyangezi, tukavunja fro eneo zingine juu masasi iliisha. Sasa hiyo masasi yetu tunakwenda pigana nayo kule Uvira inatoka wapi? Na ina faida gani? Tunasikia kwenye mitandao, mimi sikukua Uvira, tunasikia kwenye mitandao wanapigana juu kulikuwa bato yenyewe ilikuja Kalemi. FRDC litaka ikamate ile bato, wazalendo walitaka wakamate ile bato, ndio walipigana. Abiko hivyo inakuwa wanapigania maposition. Haiko hiyo inakuwa walipigania mamilima. Haiko hiyo, yani ni vitu vyenyewe vieleweki tu. Vitu havieleweki. Na hali kama ile inayotokea Uvira, kila mkongomani ule hawezi kufurahia ile hali. Haitusaidia hata kitu. Haitusaidie kitu na haitatusaidia kitu. Tunachoomba sisi sote kabisa, yale masasi kwanza yaliharibika sana kuanza saa 12 mpaka saa 5. Yale yangetusaidia sisi kufanya kazi kwenye fro. Yale masasi yangefanya kazi kufro. Na hata kama kulikufa watu na kuumia, walioumia ni sisi wakongomani, waliokufa ni sisi. Adui hajakuwa na faida. Hata wewe unaoshabikia ile vita hujakuwa na faida. Haijakuwa na faida kabisa ile. Na haiko ya muhimu. Na tuichukulie kama ni vita, tunaichukulia kama ni moya aventure tu yenye watu wako nafanya tu. Kwanza hapo wale bazalendo na wale ba FRDC kupigana Uvira, ile haitusaidie kitu. Na sisi hatuijui. Juu watu waisha tuuliza sana ile vita siye, kama vile wazalendo, kama vile wakongomani, kama vile watoto wa Sud Kivu, ile hatuijui na hatuifurahie. Ile ni maavantire ile yenye kupitika Uvira. Na hatuwezi furahia vile viendelee, vile vitu vya kuacha havitusaidia hata kitu. Juu havina mwelekeo. Bato yenyewe nyili sema haikuonekana, inakuwa iko tena bato, inakuwa ya milima, inakuwa ya maposition. Na ndio maana niliwaambia kwamba sisi tumekwisha kuingia muradi. Eske tutampoze gouvernement aye? Tunaweza impoze gouvernement bala ambapo ni basaliti, baasi banaasi gouvernement, banaasi FRDC kweli? Hapana, kama FRDC leo iko, sisi tuempoza sema itoke hapa kisha sisi tuikale hapa. Hapa kwenye FRDC nataka ende itie position, tukatali sema asema hawezi tia position pale. Na sisi tunasema tuko wasaidizi wao. Tu tunafanya mwa vitu vya akili. Na hata kama tutakuwa bashabiki tushabiki mwa vitu vyenyewe itakuwa na faida kule mbele. Ni na cha pili kulingana na Kaziba, mimi niliwaelewesha vizuri, mnakosa tu kuelewa. Kule kwetu tulikuwa kule Makaziba, kwetu tulikuwa kule Mamusenyi, kwetu tulikuwa kule Manyangezi.
Tuko kule Manyamtende, Mamomosho na faizi zingine. Kuna watu wanaenda vitandani kusema vya bongo. Mimi nilikuwa kule na hakukua kule. Kwanza yeye huyu aseme kwanza jina lake. Mwenye tu maneno kusema kama FRDC ndio iliuzisha Nyangezi au FRDC ndio iliuzisha Kaziba. Aseme kwanza jina lake, yeye alikuwa komanda na alikuwa mseksio gani, alikuwa mupleto gani na alikuwa mgrupe gani. Ya bongo tu yenyewe toko nasema sema. Asiko yeye mwenyewe alipanda kule akasema kwamba Kaziba FRDC ndio ilipanda Kaziba nikati inaua watu. Alikuwa kule wenyewe. Atupatie kwanza jina lake tumjue kama ni nani, kwanza ni komanda nani na iko natumika mgrupe nani. Nguvu yenyewe ilikuwa kuli, ilikuwa nguvu ya FRDC na wazalendo. Wakati wazalendo walifanya mabadiliko, FRDC ilibakia ikawa kama wachache, na wale bwana walipopata hiyo siri walijirenforce sana. Walijirenforce sana tena sana. Wakawa wengi na wakaenda na vifaa kuzidia vile wenyewe FRDC ilikuwa navyo. FRDC kabakia na upungufu wakati wazalendo walitoka. Lakini wakati wazalendo walienda, mnasikia kazi ilifanyika. Sio vya bongo, watu wanasema vitu vya bongo tu, vya bongo ya kumitandao vya bongo. Iko wake mambo wa M23 anajitia kama yeye nilikuwa mzalendo, nilikuwa kuna ba mingi tulishaanza bajua. Watu bangali batakamatiwa na batafungwa. Watu bangali batafungwa hivi, nyinyi mnapita kwa mitandao kwa sababu ya bongo. Nilikuwa kufro, ulikuwa kufro ya wapi na ulifanya nini na ulikuwa wapi? Tuviache. Mwa mnauliza wenye kuwa hapana, mtu tu anapanda kwa mitandao mnasikia vyake. Muwe mnauliza watu wenye kuwa siritere, muulize watu wenye kuwa siritere. Lakini leo hivi wazalendo wanazidi kurenforce mafro. Wa vijana wanazidi mpige matelefone batabambia. Jinsi watoto wako wanaingia sasa mchanga kwa mafro. Muachane vile utakuta huko